haya sawa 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 sawa. Haya, okay. Kwa sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza. Kuna wakora ambao tarehe 10 na 28 watakuwa hapa wanasema, wanasema uwanja ni yao, kina tunai, uwanja sio yao. La pili. Amutaki wezi. Wezi ni kina nani? Wezi ni kina nani? Mutawapeleka wapi? Mutawapeleka wapi? Hapana nyumbani. Mutawapeleka jela. Ukiona hapa, ukiona Mother Karua, mwakili chupafu, ukiona baba, na kwa kaunti hii, Kenda. Wapi mikono ya Kenda, wacha nione. Kenda.